Na huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya wasichana, mtazamaji, ni kwamba wasichana wengi katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi wanakumbana na changamoto si haba, ikiwemo ukeketaji, ndoa na mimba za mapema na hata dhulma zingine za kijinsia. Na jinsi wanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi anavyotueleza ni kwamba kaunti ya Mandera na Wajir ndizo zilizorekodi asilimia ya juu ya ukeketaji, huku kaunti ya Garissa ikionyesha dalili ya kupungua kwa idadi. Kiwango cha ukeketaji kaunti ya Garissa ni cha juu zaidi, ikirekodiwa asilimia 83 ya upungufu kidogo kutoka asilimia 96 miaka ya nyuma. Kaunti jirani ya Mandera na Wajir ndizo za juu zaidi nchini, zikirekodi asilimia 96 na 97. Katika maadhimisho ya siku ya wasichana duniani, wadau walianza na matembezi ya kuonyesha umuhimu wa siku hii ikilinganishwa na changamoto nyingi ambazo wasichana hupitia kaunti ya Garissa. No, this is enough. I cannot take it. Shule za upili za wasichana zimetajwa kuwa kitovu cha maadhimisho haya, wanafunzi kutoka shule mbalimbali wakianza na vitumbuizo vya kuelimisha jamii kuhusu haki za wasichana na sheria. Wasichana wa shule waliombwa kutokubali kuozwa mapema au hata kuripoti kila wanapotishiwa na kukeketwa. Your future is where? It's in your hands, girls. If I have a butterfly in my hand, the decision to kill it or to let it go is in my... So your future is in your... Nani yako ready for marriage after form 4? No. No, isindio? Nani yako ready kukua mama apate mtoto after form 4? Sisi wote tuko tayari kwenda law school. Aidha, baadhi ya viongozi waliwataka madiwani wa kaunti ya Garissa kuhakikisha wanapitisha sheria ya jinsia, ikitarajiwa kuwa dawa katika vita dhidi ya dhulma za kijinsia. Just instructed my county attorney to draft the anti-FGM bill so that it comes to our executive and we pass it and we send it to the assembly. So Madam Hakar, kuna hiyo FGM bill itakujia kwenu, please expedite ikikuja ndio tupitishe, we protect our girls from this aibu ndogo ndogo ya FGM. Wale wote ambao wanahusika katika ukeketaji wa wasichana wetu, tumesema kwamba serikali itachukua hatua kali ya kwa mujibu wa sheria ili tuhakikishe kwamba kitendo hicho kimemalizika. Kwa sasa wadau wanaamini kuwa hamasisho zaidi na nia moja itasaidia changamoto hizi kuwekwa katika kaburi la sahau. Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.